Na ningependa nisome kutoka katika kitabu cha Waefeso, na nitasoma maandiko kadhaa, lakini la kwanza nitaanza nalo ambalo ni maarufu sana. Ni andiko maarufu sana, Waefeso 5. Hilo ni maarufu sana kwenye ndoa. Kuanzia mstari wa 22, hilo ni andiko maarufu. Lakini leo kwenye hili andiko nataka nizungumze kidogo, somo langu fupi ndazungumzia kuhusu umishenari wa ndoa. Amen. Mataifa. Ni umishenari wa ndoa. Amen. Leo tunataka kufanya umishenari kwa njia ya ndoa. Tunataka kujifunza umishenari wa ndoa. Ndani ya ndoa kuna umishonari. Kama mlikuwa mmeujui, tutausikia hapa. Lakini kuna umishonari wa ndoa. Amen. Kwa hiyo kabla hatujasoma ili andiko, kwanza niwakaribishe wote ambao ndio hamkuepo asubuhi. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Amen. Karibuni katika nyumba ya Bwana wote ambao hamkuepo asubuhi, jisikieni mmekaribishwa. Amen. Jisikieni mmekaribishwa. Hapa ni mahali pasipo na ubaguzi. Hapa ni mahali pa mtu wa kila dini anaruhusiwa kuja hapa. Hata asiyekubaliana na mafundisho yetu anaruhusiwa kukaa hapa na kupinga kila kitu tunachohubiri. Hatumfukuzi kwa sababu ya kupinga. Yaani hatuna shida na mtu anayetupinga. Amen. Kwa hiyo hapa nafikiri hapa ni mahali huru zaidi basi. Amen. Na palipo na Roho wa Mungu hapo ndipo palipo na uhuru. Amen. Amen. Basi tutasoma. Kabla ya kusoma tutaomba, akiwa ni kitabu cha Waefeso sura ya 5. Nitaanza na ule mstari wa 22 kabla ya kusoma tuombe. Bwana wetu na Mungu wetu mpenzi, Bwana Yesu Kristo, tuna mchana mwingine tena ambao tumekutana mahali hapa. Baada ya kuwa na wewe asubuhi na kuona wema na fadhili zako, tuna tena kipindi kingine hapa tukijaribu kufanya kivuli cha lile ambalo wewe unalifanya katika ukamilifu. Tunajua ya kwamba ndoa zote zinazofanyika hapa chini ya jua sio kamilifu. Ndoa iliyo kamilifu ni ya wewe na bibi harusi wako. Baba, tunakuomba basi uje ukajifunue kwetu kwa yale ya maandiko tutakayoyasoma, na chochote kitakachofuata baada ya hapo, mkono wako na uwepo wako vikabariki yote. Tuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tano mstari kuanzia 22, mstari maarufu. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila, katika baadhi ya mambo, katika kila jambo. Akukumbuke hili ni neno la Mungu. Kwa kusema kila jambo, maana yake kila jambo lililoko kwenye neno, sababu neno halijui mambo yaliyoko nje yake. Kilichoko nje ya neno, hiyo sio jambo. Kwa hiyo hayo mambo ni yale tu yaliyoko ndani ya neno, atii kwa kila jambo. Amina. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo
Imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Yaani kama uwezi kuingiza mwili wako kwenye nani, kwenye mkaa wa moto alafu uwe unaungua unaunguza hapo, eh? Basi usimuumize mkeo. Amina. Amen. Eh. Ampendaye mkewe kwa kweli hujipenda. Kwa tukitaka kujua mwanaume tunasema jamaa anajipenda, tunauliza vipi kuhusu mke wake? Mke wake ni kama anaishi jehanamu, kwa sababu basi jamaa ajipende. Lakini anajipulizia perfume na nini alafu anavalia kweli? Anavalia sana na anakula vizuri. Mshenzi tu. Muhuni huyo. Huyo ajipendi. Anajipenda, anapenda mkewe. Haleluya. Kwa kumpenda mkewe ndio tunasema aisee jamaa anajipenda. Tunasema kwa nini? Kwa nini jamaa anajipenda? Angalia anavyompenda mkewe. Kumbe kipimo cha mimi kujipenda, haleluya, ni jinsi ninavyompenda mke wangu. Amen. Alafu maandiko yalisema hivi. Nimeanza vurugu kabla ya kumaliza kusoma andiko. Kaeni, nitawasoma mengine mkiwa mmekaa. Maana sasa siwezi kumaliza kuondoa huu moto. Siwezi kuzima moto uliokwisha waka. Mungu awabariki sana. Maandiko yanasema hivi. Mpende jirani yako kama nafsi. Yaani maana yake mtu asiyejipenda yeye mwenyewe. Haleluya. Hana kigezo. Maandiko yakisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ngoja kidogo mnisikilize, acheni hao wanapeana maelekezo yao. Maandiko yakisema mpende jirani yako kama nafsi yako, yani kama unavyojipenda wewe nafsi yako. Maana ni kwamba maandiko yanakutaka ujipende kwanza. Uanze kujipenda wewe ili kipimo kile unachojipenda ndio uanze kugawia wenzako. Kama hujajipenda huwezi kupenda jirani. Ujipende wewe kwanza, alafu ile ulichojipenda sasa ndio utumie hicho kigezo sasa kugawia majirani. Na tunaona kwamba mwanaume yeyote tunampima jinsi anavyojipenda kwa namna anavyompenda mke wake. I say wanaume tuna kazi. Hapo tumetaitiwa ujue. Tumekabwa kweli. Amen. Sasa unaweza kuniambia vizuri tu ni nani anayejichukia? Mtu ambaye hajipendi ni yule ambaye unaweza ukaona anainua mkono anapiga mkewe, anatukana mkewe, anadhalilisha mkewe, tunasema jamaa hajipendi kabisa. Lakini anakula vizuri, hapana, hajipendi. Mungu awabariki. Mimi naendelea na andiko. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kristo alilipenda mpaka akajitoa kwa ajili yake. Ili makusudi alitakase na kulisafisha na kadhalika, hayo yote tuliyosoma hapo. Maana hakuna mtu, mstari wa 29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Sio atakavyo, anavyo hata sasa. Hata sasa Kristo analitendea kanisa namna hiyo. Amen. Mungu awabariki sana. Somo langu nimesema ni umishonari wa ndoa. Ni umishonari wa ndoa. Kwa hiyo tunataka ndoa ni umishonari. Bwana awabariki sana. Mnajiuliza ndoa inawezaje kuwa umishonari? Sikiliza. Hilo andiko linalosema enyi wake watiini waume zenu. Linarudiwa tena kwenye Wakolosai 3:18. Hebu iweke hapo. Wakolosai 3:18. Wakolosai 3:18, mstari wa 18. Wakolosai 3:18, tunataka waza tuone. Asubuhi tulijifunza kuhusu mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Kwa hiyo kumbe ni mapenzi ya Bwana wake wawatii waume. Inabidi ubadilishwe upate renewing. Sawa? 19. Ninyi waume wapendeni wake zenu msiwe na uchungu nao. Hii ni nyingine tofauti na ile kule. Yaani mke hata
Mke hata akikuvuruga kukoroge namna gani, hakikisha huwi na uchungu. Hakikisha hakuna uchungu. Sio akipita mpaka una. Kwa vile nimeshalioa, lakini lingekufa ningeoa mwingine. Hapana. Usiwe na, umeonywa na maandiko wewe mume, umpende na usiwe na uchungu. Hilo agizo alikutolewa kwa wanawake, hata limeletwa kwa wanaume. Kwa sababu wanaume ndio wenye wajibu wa kupenda. Sikizeni niwaambie, katika ndoa, kwa kawaida ndoa ya kweli kabisa, wanaoana wawili. Watu wawili ambao unawajua. Amen. Ambao hawaonekani kwa macho. Huwezi kuwaona kwa macho. Hata hapa wanaokuja kufunga ndoa, kama watakuwa ni hao, itakuwa jambo zuri sana. Watu wawili wasioonekana kwa macho. Mmoja anaitwa upendo. Lakini ajabu, jina hilo la upendo ndio la mwanaume. Kwa hiyo Mr. Upendo anaenda kumuoa Mrs. Uti. Kwa hiyo hao wawili wasioonana, mmoja anaitwa upendo, mwingine anaitwa Uti. Hao ndio tunaowafungiaga ndoa hapa. Wengine huwa wanakuja hapa ni makopo matupu. Yaani ili mwanaume halina upendo ndani wa kweli, upendo wa kweli. Ana tamaa tu. Na sisi hatufungishi ndoa za tamaa. Hatufungishi ndoa kati ya tamaa na uchu. Au kati ya muoaji na mwenye hamu ya kuolewa. Hatufungishi hizo. Hizo tunazifungisha, lakini kwa kweli sio zenyewe. Hazikubaliki. Ndoa inapaswa ifungishwe kati ya wawili wasioonekana kwa macho. Mmoja anaitwa upendo, haonekani kwa macho. Anakaa ndani. Anaonekanaga kwa matendo. Maisha, matendo anayofanya ndio yanasema ala yumo ndani yumo. Na yule mwingine anayeolewa anaitwa utii, naye haonekani kwa macho. Matendo anayoyafanya yanaonyesha yumo. Kwa hiyo tukiwakuta wawili tunamuona upendo anaishi kupitia huu mwili, tunasema kumbe yumo ndani. Utii anaishi kupitia huo mwili wa dada, tunasema kumbe yuko ndani. Hao wawili ndio wanaooana. Hatufungishi ndoa za kimwili hapa. Za kimwili zinafungishwa popote pale. Hata kwenye vilinge vya wachawi wanafungisha ndoa. Amen. Hallelujah. Tuko pamoja. Kwa hiyo hilo andiko la pili linatuambia wake wawapende ile ya juu. Wawapende wawatii waume zao kwa sababu inampendeza Mungu. Kwa hiyo wake lazima wajue ya kwamba wakitaka kumpendeza Mungu. Yaani swali ni rahisi sana. Yaani ni mtihani wenye majibu. Ukiulizwa swali, je, mke akitaka kumpendeza Mungu afanyeje? Anasema amtii mumewe. Yaani amtii? Yaani kwa mke kumtii mumewe, Mungu anacheka mpaka jino la huku. Je, wataka kumchekesha Mungu? Leo ukitaka Mungu acheke mpaka uone gego. Wewe mke, mtii mume wako. Akikuambia twende hivi, unaenda. Ubishani. Na hata ni jambo baya sana mke kubishana na mumewe mbele ya watu. Hiyo ni fedheha kubwa, na hiyo inafanya Mungu anune. Mnamununisha Mungu. Na Mungu akinuna, akirudishia mdomo, kuna hali si nzuri. Yaani akinuna, akimaliza kununa, we hauko salama. Amen. Amina na amina. Hiyo ndio inachotakiwa. Kwa hiyo wake wajue kabisa kwamba njia mliopewa na Mungu ya kumpendeza Mungu. Wala hata usijaribu kumpendeza mumeo. Unataka kumpendeza Mungu, mtii mumeo. Mungu atafurahi na mumeo atafurahi. Amina. Na wanaume tu, waume tumeona wasiwe na uchungu. Ni sawa? Andiko hilo hilo linajirudia kwenye Petro wa kwanza 3:1. Nataka niende na maandiko kwa sababu somo langu ni umishonari wa ndoa.
Kwa cha kwanza tumeona kwamba upendo anamoa. Upendo anamoa nani? Upendo anamoa nani? Upendo anamoa utii. Hao ndio wanaooana. Yaani hao ndio wanaooana halisi. Yaani kama hamna hivyo vitu, hiyo ndoa ni sawa na jino la bandia. Linaweza likaungua moto usisikie. Au mguu wa mbao, yani ulikatwa mguu ukavalishwa wa mbao. Wakikuashia moto na kuambia utapanda polepole pole mpaka ukiungua goti ndio unaelewa. Wakati unasikia goti ukifanya hivi unashangaa kaguka amekuwa kepesi kwa kumbe ule wa chini ulishaisha. Haupo. Mungu awabariki sana. Amen. Andiko la tatu umeweka. Weka waraka wa kwanza wa Petro 3:1. Huyo ni mtume Petro mwenye funguo za mbinguni. Mwenye funguo za ufalme. Anatupa naye mashauri kuhusu ndoa zetu. Anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu kusudi ikiwa wako wasioliamini neno. Yaani kama kuna watu wasioamini neno, ni njia mpya ya umishonari. Ikiwa wako watu wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Yaani hamna haja ya kuwasomea maandiko. Hapa unachukua Biblia unafunga. Biblia unasema Biblia kaa huko. Hapa kuna umishonari mpya. Kutii, kule kutii mpaka mume anasema I say unaendaga kanisa gani? I say mpaka yumo ndani. Nibatizeni. Umishonari wa ndoa. Huo ni umishonari wa ndoa. Anafanya umishonari kupitia utii. Utii ni kitu kizito sana. Nakwambia wakati utamtii mume wako hata mbele ya watu wengine tu. Kwa sababu ndoa zinakasheshe. Yaani kuna chimbika huko ndani ujue. Kwa hiyo ndoa zinakasheshe nyingi sana. Kwa hiyo wakibaini tu mwanamke mmoja anayeweza kumtii mume wake vizuri, akatii mbele yao. Watu ambao wana majanga kwao wakaona mwenzao ana mke anayetii, hata wao watasema samani kidogo. Huyu mke ulimtoa wapi? Haya mambo ameyatoa wapi? Kama kuna kakanisa anaendaga huko. Nadhani ndio wanamfundisha haya mambo. Tayari umishonari wa ndoa. Amen. Kwa nyinyi wanawake mna fursa ya kufanyia umishonari wenu kwenye ndoa. Na huo umishonari. Nisikize vizuri. Kitabu chenu cha notes za umishonari ni mmeo. Yaani notes za haya mahubiri yako ni jinsi unavyomhendo mumeo, ndio unatusomea sasa pale maandiko. Umishonari wa ndoa. Amen. Mungu awabariki sana. Hiyo imewachanganya. Siko vizuri. Na unajua kila kitu kizuri kina majaribu. Kila kitu kizuri kina majaribu. Kwa hiyo ilimradi mke amepewa fursa kwamba kwa ndoa sehemu ya kwanza ya ndoa ya kumtii mume, anatii mume. Amen. Kama kumtii Kristo. Yaani kiwango kile kile ambacho angemtii Kristo. Anatii mume wake. Anabarikiwa. Anaweza kumpendeza Mungu pia kwa kumtii mume wake. Na anaweza akafanya umishonari kwa kumtii mume wake. Mbona ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana huyu? Mke ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ni mtumishi. Mtumishi, watumishi. Mungu awabariki watumishi. Aleluya. Ni mtumishi. Mtumishi mzuri sana. Si lazima aje mimbarani kutuhubiria. Kwanza aliambiwa hivi, yeye asihubiri na Biblia, atuvute kwa mwenendo. Sio lazima aje hapa mimbarani awike kama jogoo. No. Anaweza kuyaishi maisha mpaka sisi wenyewe tukasema hii ndio yenyewe. Haleluya. Tena Biblia inasema
Kusudi ikiwa wako wasio liamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, pasipo neno. Yani maana hata neno alihitajiki hapo. Ila wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Mwenendo safi na wahofu. Mwenendo safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Amen. Yani hatutawavuta watu kwa jinsi tulivyojipodoa mpaka wanasema isena mtaka Yesu wako. Kuna mmoja nilimsikia. Unajua siku hizi kuna mapepo. Kuna mapepo yenye ujasiri. Alikuwa na mmoja nilimsikia maarufu tu. Maarufu sana. Alikuwa anasemaje? Anasema kuna mwanamke mmoja siku ile ambayo Yesu alialikwa kwa Simoni yule Farisayo. Sasa Yesu alipoenda nyumbani kwa Simoni Farisayo, akaja mwanamke mmoja. Amen. Alinunua nani? Perfume moja kali sana, mafuta mazuri sana. Amen. Akaja na ile perfume akampaka Yesu miguu na akamfuta kwenye nywele zake huko akilia machozi. Na yule mwanamke alikuwa ni kahaba kabisa. Kahaba maarufu. Kiasi ambacho hata kuingia tu mle alifanya kupenya penya, vinginevyo wangemtupa nje. Alipenya penya akakisha yuko miguuni mwa Yesu akaanza kulia, akapaka mafuta yaliyo ya bei mbaya sana, akaanza kumfuta. Sasa yule mdada akasemaje? Asema kwamba Yesu aliangalia, alisikilizia ile harufu ya ile perfume kwanza. Alafu akaona yule mwanamke alivyokuwa amepigilia, yani amevalia. Unajua makahaba wanajua kuvaa. Yesu akaangalia alivyokuwa amevaa na perfume ilivyokuwa inanukia, akasema umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo Yesu alivutiwa na perfume na mivao. Hasa wahuni siku hizi ni wengi. Lakini tunaendelea tu. Mungu awabariki sana. Amen. Hayo ndio mambo machache ambayo ningependa kuzungumza hapo kidogo. Bwana Yesu awabariki. Amen. Tuko pamoja eh? Sasa mtanisamehe, yani msifikiri kwamba ninafanya mbwembwe. Mlio kuwepo asubuhi sifanyi mbwembwe. Nataka tukuwa na uhakika wa mambo. Asubuhi unakumbuka tulitumia dictionary kufasiri yale. Nataka na hii. Kwa sababu Kiingereza inasema wives submit. Iko wapi? Ni wake. Huh? Iko wapi? Weka pale. Na mimi nisema wives submit husbands love. Ndio hapo tunapopata utina. Sawa? Hilo neno la ambalo Kiswahili limeitwa watiini. Watiini. Mnanisikiza vizuri? Kwenye Kiswahili limeitwa kutii. Kwenye Kiingereza lina uzito zaidi kwa sababu linasema ni kusubmit. Kujisubmit ni zaidi hata ya kutii, ni kupitilini, kuna zaidi ya hapo. Amen. Sababu kusubmit ni kama kujikabidhisha. Amen. Anasema ni accept or yield to a superior force. Ni kukubali ama kujisalimisha kwa nguvu iliyo kuzidi. Oh, to the authority. Ama mamlaka. Oh, will of another person. Oui. Will of another person. Ama mapenzi ya mtu mwingine. Yani unajisalimisha kwa mapenzi ya mtu mwingine, sio mapenzi yako. Kuna wakati mke jambo fulani sio mapenzi yako. Wewe kama wewe usingetaka iwe hivyo. Lakini kuonyesha kwamba kweli wewe ni dada utii uliolewa na upendo, unajisalimisha kwa hayo mapenzi ya mtu mwingine. Hayo mapenzi ya mme wako sio mapenzi yako kwa kweli. Ila wanawake wa siku hizi wa 50 kwa 50 la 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 hawakubali. Wasema na mimi na haki zangu lazima kieleweke. 50 kwa 50. Wanawake wa 50 kwa 50, mimi nataka kuambia 50 kwa 50 sio jambo la Mungu.
Eh? Hamsini kwa hamsini ni inafaa zaidi kwenye siasa. Iko huko kwenye siasa wacha wafanya hamsini kwa hamsini. Tukija kwenye neno hakuna hamsini kwa hamsini. Amina. Amina. Kwa ni kujisalimisha kwa mapenzi ya mtu mwingine ndio kutii. Amen. Sema ni kweli unachokisema lakini mimi sikubaliani na wewe. Mimi nafikiri kwa mawazo yangu ni hivi. Kazi ipo. Mungu awabariki sana. Haipaswi kuwa hivyo. Amina na amina. Amina na amina. Sasa hebu nisome kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4, lakini usiweke hapo, nasoma huko. Malaki sura ya 4 nasoma. Na pia nitasoma Ufunuo 10 hapo. Ile nani sura inayoitwa Hear Ye Him. Msikieni yeye. Ile sura hiyo inasema hivyo. Anasema the world's looking for something today. Ulimwengu. Ulimwengu natafuta kitu fulani leo. When your little wife told you she would be your sweetheart. Wakati mke wako mpenzi alipokuambia kwamba atakuwa mpenzi wako. And wife. Na mke. She was looking for somebody to love her. Alikuwa akitafuta mtu ambaye atampenda. Mke alikuwa anatafuta mtu ambaye atampenda. Alikuwa anatafuta mtu ambaye atampenda. Ndio. Hallelujah. Alikuwa atafuti awara. Anatafuta mtu atakaye mpenda. And when you promised your husband, na ulipomwaahidi mume wako, he was looking for somebody when he come in tired and weary. Ulikuwa unatafuta mtu fulani ambapo atakaporudi akiwa amechoka na udhofika. From working all day. Kutoka kazini akifanya kazi siku nzima. Some little wife to put her arms around him. Mke fulani ambaye atakumbatia kwa mikono yake. And he kindly brush his hair back. Na ajaribu kupapasa nywele zake kuzirudisha nyuma. And he tell him how much she loved him. Na kumwambia jinsi alivyompenda sana. Amen. That's what causes separation in families. Hiyo ndiyo inayosababisha mitengano katika familia. Is the neglect of love. Ni ule kupuuza au kupuuza upendo. Upendo ukipuuzwa, familia inavunjika. Amen. Upendo ukipuuzwa, familia inafanya nini? Inavunjika. Amen. Mnajua ni muhimu. Na upendo usiwe asiri lazima useme. Lazima umwambie mwenzio kwamba unampenda. Asikie. Asikie. Wanasema wanawake wanavutika zaidi kwa kusikia. Amen. Wanaume wanavutika zaidi kwa kuona. Ndio sababu niliona, unasikia mwanamke anaweza kaolewa na mwanaume ambaye anatisha. Kuna mmoja aliolewa kule Uganda, niliona kwenye YouTube, ilikuwa balaa. Huyu jamaa anatisha. Lakini mdada alijitosa. Ila wanaume huwa ni waoga sana kuoa kitu ambacho kwa sababu macho yanahusika sana. Lakini wanawake kakimsifia tu kwa heri. Kwa hiyo anataka ambiwe. Mungu abariki sana. Anapenda ambiwe. Hiyo ni jambo zuri sana. Marriage is honorable. Ndoa inaheshimiwe. But it should be entered prayerfully and reverently. Lakini inapaswa kuendewa kwa maombi na kwa kicho. And genuine love for that woman. Na upendo halisi kwa mwanamke huyo. Will bind you together forever. Utawafungamanisha wote kwa pamoja milele. Amen. Upendo halisi utawafungamanisha ninyi pamoja milele. What you bind on earth
utakacho kifunga hapa duniani. I will bind in heaven. Nitakifunga mbinguni. Kwa ukitaka kumfunga mke wako hapa mpaka Mungu naye afunge mbinguni, mfunge kwa upendo na Mungu mbinguni atafunga. Alikuwa amekamatika. Hachomoi. Haendi kokote. Kwa sababu wewe umefunga na Mungu akafunga. Kwa kitu gani? Kwa upendo. Hey, tuko pamoja? Then another thing. Lipo jambo jingine. After she does that, after she has fulfilled her vows. Baada ya kutimiza nyapo zake. And took her marriage. Na kuingia kwenye hiyo ndoa. And took her husbands. Her husbands to be name. Husbands to be name. Na yeah. Kuchukua jina la mume wake mtarajiwa. The bridegroom's name. Jina la bwana harusi. Then she's heir of everything he possesses. Ndipo yeye anakuwa mrithi wa kila kitu anachokimiliki mwanamume. She's the heir of everything. Yeye ni mrithi wa kila kitu. Your wife. Mke wako. Is an heir of everything you possess. Ndio mrithi wa kila mali ulionayo. Marriage of the lamb. Harusi ya mwana kondo. Ufunuo 10:7. Mungu awabariki sana. Mkeo ni mrithi wa kila kitu. Sasa unajua siasa zinaweza kutunga sheria mbalimbali, wanafanya kila kitu. Kama mimi sipingi sheria za nchi zinapaswa kuendelea kuwepo, lakini sheria zetu zingine zinagawa sana mali mpaka kwa watu ambao hawahusiki kabisa. Amen. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kwa Mkristo kila mali alionayo ni urithi kwa mkewe. Amen. Lakini hiyo tunazungumzia kuhusu wa Kristo. Eh? Tunazungumzia kuhusu wa nani? Kama sio wa Kristo akijua kwamba mali zote ni urithi umeshamwandikia. Sumu ya panya inaweza ikakuhusu wakati wowote. Kama sio wa Kristo. Haya ni mambo yanahusu wa Kristo. Kama ulielewa sio Mkristo, bora tu uwe wazi. Useme hapa bwana, bora niandike mirasi mapema. Sasa okay, Mungu awabariki. Lakini kwa Wakristo, mke ni mrithi wa kila kitu kwa sababu hata sisi ni warithi wa Kristo mpaka kiti chake cha enzi alisema mtakuja tutaketi pamoja. Hakusema nitawawekea na nyie kiti pembeni. Alisema nikikaa tunakaa pamwe. Tunaikala pamwe. Tunaikala pamoja. Mungu abariki sana. Yesu Kristo amesema bibi harusi wake, haleluya, atakapotoka hapa duniani kwenye kiti chake cha enzi wataketi pamoja. Nitampa kuketi katika kiti changu cha enzi. Kama mimi na mimi nilivyoshinda nikaketi kwenye kiti cha enzi cha baba yangu. Yani baba kama alikuwa na kiti anaga viwili, anakuwa na kimoja. Yesu aliposhinda baba akapiga chini. Mwana akakalia? Yesu akakalia nini? Eh? Sasa baba kama yupo kweli, itabidi atafute mkeka. Akalie mkeka. Si ndio? Lakini Yesu naye ana kiti chake. Tukishashinda yeye akawa mjanja. Hakusema mtakalia kiti changu. Eh? Akasema tutaketi pamoja. Ili msimpige chini. Yeah, hasemi kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na baba kwenye kiti chake. Sasa baadaye angekuwa na hana kiti. Angekuwa hana kile cha baba akaketi. Baadaye kikawa chake. Kikawa cha nani? Baba hana. Na sisi tukishinda, anasema hicho nilichochukua kwa baba, si ndio changu? Nyie mukija, siwapishi, tutaketi wote. Na vivyo hivyo mume na mke. Amen. Wanapaswa kukalia kiti kimoja kama mke atashinda katika utii. Na hilo ndio nataka nizungumze. Kama mke akiweza kuwa mtii vya kutosha, mume wake kwa kweli atampa mamlaka yote.
Atamuamini katika kila kitu. Huko ni kukalia kiti. Hata mnyang'anya mamlaka yake, lakini kwa kweli atakuwa huru naye afanye chochote kwa sababu anajua ya kwamba hana shida. Lakini angali sio mtii, atakalia mkeka sana. Kiti. Niambia kalia kalia kwanza mkeka mpaka nielewe kama hiki kiti wewe unatoshea. Mungu awabariki sana. Ni sawa? Kwa hivyo anakuwa mrithi wa kila kitu. Naona kama nimewalia muda, nataka nimalize. Sio? Nataka nimalize kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ningeweza kusema, lakini nafikiri ni naweza nimalize tu. Amen. Labda niseme kitu kimoja, lakini tumechanganyikana sana, ngoja niliache nisiliseme. Ila siku si nyingi nafikiri tutakuwa na nani ya wanandoa, na tunaweza kuwa na wanaume peke yao, afu na nyingine ya, yani mimi na wanaume peke yetu tutakalia kiti kimoja, afu mimi na wanawake peke yao, alafu tutazileta pamoja. Amen. Mungu awabariki sana. Huko sasa tuta enjoy, tutaongea mambo ya ndani. Mambo ya ndani ya namna ya kukalia kiti pamoja na nini, tutaongea huko. Lakini kwa leo, hebu tu nisisitize ya kwamba kupitia ndoa tunaweza kufanya umishonari mkubwa sana, kuwaleta watu kwa Kristo kupitia ndoa zetu. Na kupitia ndoa zetu tunaweza kuwafukuza watu wasimjie Kristo. Amen. Kwa kama una hatia ya kufanya ndoa yako imekuwa mosquito, imekuwa nani repellent, ni kama dawa ya mbu ya kufu, yani watu wasioamini wamekuwa kama mbu kwako. Amen. Utubu, kwa sababu ndoa yako inapaswa ivute watu waje kwa Kristo. Amen. Tukijipima tutaona kiasi gani tumefeli. Amen. Tukijipima tutaona kiasi gani tumefeli wakati mwingine. Lakini kusudi la Mungu hasa ndoa imtangaze yeye. Sababu ndoa ndio jambo kuu kuliko mambo mengine yote yaliyoko kwenye Biblia. Harakati zote za Yesu, harakati zote za Mungu mpaka kifo cha msalabani na kila kitu, yote ni kulenga. Mungu alilenga apate mke. Na huyu mke anayempata, tuzungumzii mtu mmoja mmoja wa damu na nyama, lakini tunazungumza kupatikana kwa utii ndani ya watu. Huyo ndio mke wa Yesu. Mke wa Yesu ni utii ule ulioko ndani ya kanisa. Na Yesu Kristo mwenyewe umume wake ni ule upendo ulioko ndani yake kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo upendo anamuoa utii. Mungu awabariki sana. Yatosha kwa leo. Amen.